Sasa sikia nikwambie, ile 5000 unataka kulipa guest, utaniongezea kwenye langu. Tumalizane hapa hapa. Mwajuma cha utundu. Uko serious hapa hapa? Hamna mtu yoyote hapa saizi anayetuona. Tumalize issue, tufanye mambo mengine. Haina shida. Na mafuta tena? Acha kuharibu biashara bwana. Hiki sikilainishi tu jamaa tunatumia hapa. Hapana ndugu yangu. Kama na mafuta, pesa lazima izidi. Acha bwana masiara. Imejulikana bila mafuta. Saa hizi umetoa mafuta, inamaanisha hela inazidi. Wewe niache tamaa basi. Niache tamaa kivipi babu? Salama hapo. Salama za saizi. Nilikuwa naulizia kwa kishingo 18. Naweza nikampata? Hujapotea. Nyosha hapo moja kwa moja, kunja kona hapo. Nyumba ya kwanza ya pili ndo kwake. Asanteni. Daya kwa heri. Oya, turudi kwenye biashara. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Pepeto. Ndio kaka. Vipi kwema ndugu yangu? Heri tu, salama hapa kabisa. Salama ndugu yangu. Maana nilikuwa kidogo napata taharuki kidogo. Nikasema kwamba huyu bwana atakuwa hajapotea kweli, maana vichochoro vya nyumbani kwetu hapa tunavijua wenyewe. Hamna kaka, usijali. Yaani mimi tai nipotee? Watu wote waliojaa huko njiani mimi nipotee kweli kwako? Nimepita hapo nimekutana na watu njiani nikawauliza kwa kishingo 18 ni wapi na unavyojulikana. Wakaniambia mbona hamna shida. Kwa kishingo 18 hapo mbele tu, hatua 1 2 3 hapo utakuwa ushafika. Na kweli nimefika. Basi ndugu yangu acha kidogo nikakuletee kiti. Hapana usijali kaka, mimi mbona sky? Mimi sky kaka. Okay. Kuna majambo fulani hivi, kuna mitikasi fulani nataka naifuatilia hapo kwa mshikaji fulani hivi. Ikikaa sawa basi siku nitapanga, tutaongea sana kaka. Wewe usijali kuhusu jambo hilo. Mke wangu katoka sasa hivi hapa kwenda. Mke wangu huyo? Vipi kwema? Salama, imekuwa kama heli mke wangu umefika hapa, maana tuna ugeni. Asa mbona hujamkaribisha hata kiti jamani shemu? Mimi sky na kuna sehemu naelekea hapo. Basi kaka kama tulivyoongea, acha mimi ngoja nitoke basi. Basi ngoja nikusindikize ndugu yangu. Mume wangu hata usijali. Mimi nitamsindikiza. Twende shamaji kusindikiza. Haya mke wangu usielewe kurudi basi. Haya. Jamani. Sasa shemeji, ulichokiona pale au ulioyaona pale, sihitaji umwambie mtu yoyote, na sio mtu yoyote tu, mpaka mume wangu sihitaji ajue, na akijua utalazimika kunionyesha rangi ya pili ya kaniki. Sijajua utaitoa wapi. Unajua nini shemdali, wewe ni mzuri sana na ni handsome. Sasa angalia huo msamu wako, usije kukuponza au msije nikauharibu. Mimi ndio Mwajuma cha utundu, mwingine kopi. Halo. Ule mzigo uko tayari. Fanya faster uje. Okay, poa. Haya. Sikia chana huo mchongo mwanangu. Nimepita kati hapo mwanangu nikuta mkeo anakichafua kishenzi yani. Unasemaje? Mkeo anapigana hapo kati hapo. Mke wangu mimi? Ndio why faster. Uko serious? Why faster. Wewe. Komesha. Kama kunichukulia mume wangu, umenielewa? Mume wako kanitaka mwenyewe. Kanitaka mwenyewe, mimi nakataa. Hakuna mtu anakataa hela. Piga. Nini shida? Subiri dada. Nini shida? Mwache aje. Yaani wewe anaambia mimi natembea na mume wake, kwa mume gani yule? Kwa mume gani? Mume anaenda mbele kama anarudi nyuma. Angalia kitu hiki. Mimi zile sio pigo zangu wewe. Hebu angalia vizuri mimi. Niangalie kwanza naendana na wewe. Naendana na mume wao. Dada nisikilize basi. Wewe unataka kuniaibisha mbele za watu? Shida ni nini sasa? Nakwambiaje dada, kama kutoka na mume wangu. Umenielewa wewe? Na nikikukuta siku nyingine nitakachokufanya utakuja kujuta. Wewe vipi, kaa naye mumeo vizuri, ongea naye vizuri. Wewe vipi, unajua kumwenda munaona singiza anatembea naye. Kaa naye mlinde. Shanzi nini wewe? Basi Aisha dada. Tuondoke nyumbani. Beba kila kitu chako twende nyumbani. Dada, samahani. Naomba unisamee mimi. Yaani nitamuonyesha siku nikimkuta tena na mume wangu. Namba ya Aisha.
Hivi tabia ya mke wako Mwajuma Chautundu tutazivumilia mpaka lini? Kila siku yeye tu, skendo zake zote zimetapakaa mtaa mzima. Aibu naona mimi, kila unapoenda ni yeye, kila unapoenda ni yeye. Kwa nini usimuache mwanangu? Wanawake mbona wengi hapa mjini? Na kama umeshindwa hapa mjini, hata vijijini wanawake wamejaa. Kwa nini usiambie utafutiwe? Na kuomba muache. Aibu naona mimi, kila unapopita yeye Mwajuma Chautundu, Mwajuma Chautundu. Shangazi, kiukweli hapa ulipofikia ni sehemu pabaya. Masuala ya kwangu mimi na mke wangu, mimi mwenyewe ndo nayafahamu. Na swala la wewe kuanza kumwongelea mke wangu tu, kiukweli umenikosea sana. Sihitaji mtu yoyote amwongelee mke wangu. Tabia za mke wangu nazifahamu mimi shangazi. Na swala la mke wangu kusema kwamba yuko kama unavyomwona wewe, kiukweli unamkosea sana mke wangu. Mimi ndiye ambaye naipaswa kufahamu mke wangu yuko vipi. Na swala la kumwacha, wewe si wa kunipangia mimi nimwache mke wangu. Mimi ndiye ninaifahamu mke wangu yuko vipi, na hamri ya kumwacha mke wangu ninayo mimi mwenyewe. Hivyo basi, sihitaji mniingilie katika mahusiano yangu. Sihitaji mnigombanishe na mke wangu shangazi. Mke wangu nampenda. Namfahamu mimi na mke wangu tumetoka wapi. Sihitaji mniingilie katika mahusiano yangu. Tusije tukakosana. Tusije tukaharibiana undugu shangazi. Na kuheshimu, na wewe pia naomba uniheshimu shangazi. Tafadhali naomba undugu wetu usiishie hapa. Sihitaji familia yetu watuone sisi ni watu tofauti. Masuala ya kwangu mimi na mke wangu naomba usiyafuatilie hata kidogo. Tunapendana na tunajuana vizuri. Kama una swala lingine naomba uendelee, lakini hili swala ambalo wewe unayotaka kuliingilia naomba uliachane nalo. Usitafute mambo mengine, endelee. Utakuwa umerogwa. Unasemaje shangazi? Umerogwa. Okay, sawa. Mimi naondoka hapa nyumbani. Ila kama nilivyokuambia, zingatia yale ambayo nilokuambia. Tusije tukaonana wabaya. Nini kinakukimbiza? Kuna kitu nimesahau kwa mara moja. Umesahau nini wakati ulikuwa unapita njia? Jamani, kuna kitu changu mwenyewe binafsi nimesahau. Lazima nikwambie. Okay, sawa. Unakumbuka ile siku tumefanya mara hii umenipa UTI. Ila leo sasa nimekuja na Azuma. Kwa hiyo mambo mwake. Kwa hiyo unataka tena? Twende kwenye chakari. Nani? Mwajuma. Kumbe yale walikuwa wanaiongea walikuwa sahihi. Nilidhani kuwa wanajaribu kuliua penzi langu. Nilidhani kuwa wananiongopea Mwajuma. Kumbe hii tabia yako Mwajuma. Asante kwa yote ulionifanyia. Nashukuru. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Lakini unaiua sifa yako kwa tabia ulizokuwa nazo. Nashukuru kwa yote ambayo ulionifanyia. Kwa mapenzi yote nilokuwa nakupatia. Haya ndo malipo yake. Haya ndo malipo ya usaliti. Sawa. Kasuku, ndege mzuri uliopambwa kwa rangi nzuri sana. Kwa mwendo wako wa madaha uliokuwa ukiwashawishi watu, lakini umeuvua uzuri wako kwa vitu vidogo sana
Sawa, endelea na hiko ambacho ulichokianzisha, huenda kinaweza kikawa kizuri sana kwako. Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Najua alimaanisha kuwa simfai, ila lakini angesema kuliko alichofanya miaka ntwani shai. Akanimwaga akantema, mapenzi yanauma vibaya, vibaya, vibaya.